Nikafikiria juzi, si juzi, yani nikafikiria siku nyingi, nikasema je, nikifanya kazi paka 30 ikifika kama sina pesa, kwa hivyo bado sitaolewa, nitaendelea kutafuta pesa paka nizipate ndio niolewe. Nikaona haitawezekana, nitazeeka nyumbani. Sasa nataka kama ni sawa ondodishe yule alikuwa nioe, lakini huyu ashaoa wake wanne. Angalia, sitamani ni kuwekea ndoa kama mtego, lakini I want you people to relax to know who you are first. Ndugu zangu katika imani, lengo la kuwakusanya hapa ni kuwafahamisheni kwamba Allah ni mmoja, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Allah ni mmoja, hakuzaa na hakuzaliwa na hana mfano wowote. Ajabu iliyoko, utasimama wewe kesho kutwa, unakwenda Kilifi, unakwenda kumtafuta bonge la kafiri moja, sio anaitwa nani yule, yule wa Kilifi yule, Ezekieli yule. Mwanangu, maisha yako yawe ya faida. Amen. Nisa, maisha yako yawe ya faida, uamuke. Amen. Ama ulikuwa taka hiyo hiyo mume na pesa, pata pesa na mume, songa mbele. Sijasema hivyo, lakini ni hivi, ndiko mimi nataka kazi kwa, si ndio ukaniambia niolewe, lakini kama niolewe sitaki mume ambaye hana pesa, to be honest. Utaki mume ambaye hana pesa? Na pia nitakwenda naye wapi? Mimi sina, yeye hana, tutafanyaje? Kwa hivyo ukipata pesa bila mume ni sawa? Kweli. Ninawapendea hiyo kwa sababu tunaongea ukweli. Katika kila jambo linahitaji kumkabidhi Allah jambo lile. Na unapomkabidhi Allah jambo lako, unatakiwa uwe na subra. Subra itakusaidia kwa kiwango kipana sana kuyafikia malengo yako. Mungu ametupa uwezo wa kucontrol kesho nataka nini, na hiyo kesho inakuletea kile unachotaka. That's why the Bible says ask anything in my name. Si kwamba ukae usubiri kesho inaleta nini, hapana. You dictate what you want. Si kwamba usubiri leo nimeamuka hivi, leo kitambo nilikuwa nasema umeamuka, umelala na upande wa kushoto, sijui umeamuka na upande wa kulia. Ni uongo, hakuna kitu kama hicho. Ni kuku grade ndiye analalanga hivyo na anaamka hivyo, siku yake ya kuliwa ajui. Wana kwenda kuombea kwa jamaa, toka amezaliwa hajawahi kuoga janaba. Aogio. Janaba ndio taratibu wake bwana, sio? Na utaratibu wa janaba wanajua Waislamu peke yao. La ilaha Muhammadun. Sasa ikiwa utatoka unakwenda kukaa kwa yule ambaye yule jamaa limekaa miaka takriban 40 kama 50 si ngapi, halijawahi kuoga janaba. Ndio unakwenda, ninakwenda kukwambia wewe kaa hapa tukuombee kwa jina la nani? La Yesu. Ili jambo sio vyema kwa Waislamu. Young people. Lakini pastor, wewe kwa nini nimekuambia pesa kwanza? Si ati mimi nilivyokuwa mamangu kabla awe mgonjwa ilikuwa akifanya kazi akitulea. Mamangu alikuwa yeye ndio baba, yeye ndio mama. Lakini tuna baba kwenye nyumba still. Na sijasema namchukia babangu, sio kaelewa hivyo, niko sawa naye. Huo ni mfano. Sasa mamangu yeye ndio kwa ndo kila kitu. Mama ndio akawa mume na ndio mke. Sasa, kulingana na mapato na malezi. Sasa niambie umuhimu wa mwanaume katika maisha yangu. Kama mimi nilivyokuwa mamangu ndio alikuwa mtu wa maana. Lakini kwa sababu baba hakuwa na ile nyota ya kulea watoto wake. Na tukimlaumu tunamaanisha kila chombo ambacho kiko empty tunakilaumu. Hapana. Ikiwa hakikujazwa tutakilaumu kivipi? Baba kama hakuwa na nyota ya kufahamu watoto hawa ni akina nani, mimi majukumu yangu ni gani, nifanye nini, ni lazima nimuombe apate nyota, awe mke wa maana. Niombe mwanaume kama babako naye afunguliwe, awe mume wa maana. Sawa. Amen. Ama ulikuwa taka hiyo hiyo mume na pesa? Anayetakiwa kuomba ni nani? Allah. Kuna hawa wageni wa kwenye TV hawa. Shika TV yako, hii Kenya hii, haki ya Mungu. Kuna mchungaji mmoja yuko Nairobi, kazi yake yeye ni kuchangisha shilingi 200 kwenye TV. Alafu anakuambia shika TV. Yaani wewe shika TV, mimi nakuambia upone. Kuna ujinga zaidi ya huu? Sasa wewe na shungi lako hilo unashika TV. Tutupachina baba jina na baba shika na bosi shamba na mananasi.
La ilaha Muhammadun. Yani hiyo lugha tasielewaji. Ama shikira bango usishamba la mananasi. Aki ya Mungu. Allah atunusuru. Nimekusaidia mami. Alfu pastor, tubariki tupate kazi mimi na dadangu. Ni madada? Eh. Mama moja. Kazi, mtoto wa baba na wa mjomba na shangazi. Ewo. Mamangu na babake ni ndugu. Ni sawa. Nitaombea wanangu. God bless you. Amen. How old are you? 26. 28. 26. 20? 6. 6. Waishi na nani? Nyumbani. Nyumbani. Huku nyumbani mtakaa mpaka lini? Na huyu ako 20? 4. Nyumbani. Mm. Na bado mnataka kuishi nyumbani? Nataka kazi. Watu wamezawa kuna watoto wako priuni. Nini nyumbani? Nyumbani na watoa nyumbani mwaenda kuolewa. Mwaenda kuolewa, mwanze kupanga maisha. Amen. Na mpate kazi. Amen. Sawa. Na muwe na maisha mazuri. Sawa na. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum. Hakika waislamu safi, waislamu wa kweli ni wale ambao pindi anapotajwa Allah nyoyo zao zinajaa hofu, nyoyo zao zinaogopa. Ukisikia Allah anakuambia au mtu anakuambia Allah hataki, unaogopa. Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana. Wanaposikia Qur'ani ya Allah ikisomwa inawazidishia nini? Iman. Lianna al-iman kama ta'lamun yazidu wa yanqus. Imani huzidi na huongezeka. Ili nilizungumza siku ya kwanza kusimama hapa. Nakumbushia tu. Kwa hiyo unaposomewa aya za Allah zinakuzidishia imani. Sasa sikiliza Allah anavyosema. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Hawa wanamtegemea Allah peke yake. Hawategemei mizimu Waislamu. Hawategemei makaburi Waislamu. Hawategemei pango Waislamu. Hawategemei chochote kitu zaidi yake Allahu subhanahu wa ta'ala. Sasa ikiwa wewe utatoka katika sifa hizi mbili, elewa ya kuwa upo kwenye mtihani mzito sana. Sifa hizi mbili. Sifa ya kwanza, akitajwa Allah unaogopa. Sifa ya pili, ikisomwa Qur'ani moyo wako unaongezeka iman. Lakini kuna watu hawaiamini Qur'ani. Wapo hawapo? Mbona wewe rafiki yako anaangalia kule? Waendeleaje? Sijambo. Nini nimekuleta leo? Uko huru kuongea, alafu mwambie rafiki yako asiniogope. Niko na kitabu chake, labda niamue kusoma ama aseme pastor funga mdomo, hakuna kitu tunasoma. Niongeleshe kwanza. Nikuongeleshe? Nini nimekuleta? Kazi. Kuna hakika? Wewe niambie mi. Umekuja. Nini nimekuleta? Ukumbuka pastor uliniambia nikaolewe kwanza. Nikwambia? Niolewe kwanza. Uolewe? Nikakwambia sitaki. Sasa mi sitaki. Lakini mi nataka kazi kwanza. Allah ni mwenye rehema.
aiteremsha Qur'an. Alipoiteremsha Qur'an, Allah anasemaje? Kwanza anaanza kuambia watu wote, ili uone miujiza ya Qur'an na nguvu iliyomo ndani ya Qur'an. Allah anaanza kuzungumza na wanadamu wote. Ya ayuhannas, enyi watu, kadeja'atukum ma'idha min rabbikum, yamekujilieni mawaidha kutoka kwa Mola wenu. Washifa'u lima fi sudur, na ponyo ya kutibu vilivyopo katika vifua vyenu. Wahuda wa rahma, na huruma na uongofu. Hapa Allah anamaanisha mawaidha, anamaanisha Qur'an. Qur'an ni mawaidha, imekuja kutibu maradhi katika vifua vya watu wote, awe Muislamu, awe Mkristo, awe atakavyokuwa katika dini yake, lakini Qur'an imekuja kumtibu. Pia Qur'an imekuja kuwa ni huruma kwa mtu yule, vile vile inakuja kuwa muongozo. Hawa ni watu wote. Sasa Allah alipohusika na kuwazungumzia Waislamu na Qur'an, Allah akasemaje? Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa wa rahmatu lil mu'minin wa la yazidu dhalimina illa khasara. Allah ameiteremsha Qur'ani ikiwa ni ponyo na rahma. Wala yazidu dhalimin, Qur'ani haiwazidishi madhalim chochote isipokuwa wanapata hasara. Rahma za Allah ni kubwa sana. Hapa kidogo ndipo nitakapofungia mada yangu hii fupi, tuseme inshallah. Rahma za Allah ni kubwa sana. Rahma za Allah ndizo zinazomfanya ng'ombe amezaa mtoto wake, ng'ombe anatembea kwa miguu na mikono yake, maziwa yake yako katikati ya miguu yake, anamnyonyesha mwanawe huku akitembea bila kumkanyaga. Ni rehma za Allah hizo. Rehma za Allah ndizo zinazomfanya mama unapokula pilipili, wewe wakati unaponyonyesha unakula pilipili mpaka ulimi wako unawaka moto kwa pilipili, zikifika kifuani kwako Allah anazibadili pilipili, badala ya ukali zinakuwa maziwa tamu, kitoto chako kinanyonya kikitabasamu. Mmenielewa au mmenielewa? Rehema za Allah ndizo zinazokufanya wewe pindi unapolala unafunika mwili wako mzima, unaacha mapua wazi na masikio wazi, mdudu anazunguka na kuuma shingoni na haja ingia sikioni, huku ukiwa umelala fofofo. Hizo ni rehema za nani? Ni kubwa sana. Lakini Allah alipozungumzia shifa, ponyo, afya ya viumbe wake katika wanadamu wa Kiislamu, Allah anasemaje? Anaanza kutaja kwanza Qur'an. Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa shifa'u wa rahmatu lil mu'minin, akiwazungumzia Waislamu sasa. Yaani Qur'an kwanza ni ponyo, alafu ni rahma. Umeelewa maana ya mwanaume? Kidogo. Kidogo. Ni wapi hujaelewa? Sababu nakufundisha, ninafundisha young people. Ni wapi hujaelewa? Tutaelewana ndio. Lakini nishasikia pia ukifundisha ukisema mwanamke lazima awe chini ya mwanamume. Awe chini ya mwanamume. Mwanamke lazima awe juu ya mwanaume, ni sawa?
awe juu. Hiyo kwangu ni sawa, lakini chini mimi sita, siwezi mimi, siwezi sikiza mwanaume. Uwezi kutii mwanaume? Ni yeye nitakachomwambia tufanye. Oh, yeye ndiye awe chini yako. Tutaelewana. Mwanangu, nasaidia watu wengi. Mungu akubariki. Taqullaha haqqa tuqatihi. Muogopeni Allah ukweli wa kumuogopa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wala umauti usikukuteni ila ukukuteni hali ya kuwa ninyi ni Waislamu. Hauna swali. Hapa kuna swali la kujiuliza. Ni Uislamu gani ambao Allah anatuita ya ayuhalladhina amanu? Nani Uislamu gani ambao Allah anasema wala tamutunna illa wa antum muslimun? Umeshawahi kujiuliza hilo swali? Ni Uislamu gani enyi mlioamini? Tayari ni Waislamu. Ndio maana mkaitwa waumini. Maana yake walio muamini Allah. Man saddaqa Allah wa rasulu. Mradi hapa ni wale waliomsadiki Allah, na ni nyinyi mlokaa hapa na Waislamu wengine ulimwenguni. Tayari ni Waislamu. Sasa Allah anasema wala tamutunna illa wa antum muslimun. Msife ila hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Maana yake wewe ni Muislamu, lakini tabia ulizo nazo katika Uislamu Allah anakataa usife nazo. Tayari wewe ni Muislamu, wakiitwa Waislamu unaitika, lakini tabia ulio nayo katika Uislamu ulio nao ukiwa sasa hivi, Allah anakutaka usife na tabia hizo.